kwanza hivi sasa. Yaani potezea network ya kutongoza, nashinda kutongoza. Lakini sasa ndio kweli bwana. Haya, kasikia nisikia. Ah, penzi. Hivi sasa nimefanya chizi eh? Usibate sasa mbele. Na kuuliza una akili timamu? Wazi zangu nzima na jamaa. Kilichokuwa hasa kwenye udongo wako kama simama nako nikuonesha kitu gani? Usitangaze sasa bwana, watu tutasikia. Mimi na mtoto. Nisikize nikwambie. Wewe chizi wako ulipoishia kwangu mimi ndo nilipoanzia. Na zawadi. Kila siku tunakutana. Kelele niache niongee nitakapomaliza ndio utaongea upumbavu wako. Mimi na wewe siku tunakutana na mtu na mtoto. Unijua mwanangu ana mtoto mdogo. Kakubwa. Ajue mimi mama yake kama anafanya mambo ya kipumbavu. Mwanangu anasema mabosi kabisa umshirikishe tena ukome. Kama anakosaga muda kuja kunifuata mpaka mtume mwanangu, yeye mwenzako na mshe leo. Na mbavu simu ya nini kwa simu yako? Mpaka mtume mwanangu. Kwa hiyo mwanangu ajue kama mama yake mdanganyi au. Nisikize nikwambie hiyo tabia imenikia na umeniizi. Tena ukome. Ah ah, sasa nisikize. Habari ndio hiyo. Hebu niache mimi. Na zawadi yako. Kitu safi. Nisikize basi. Mshikole si zawadi. Nini bwana? Maangalio nalinga. Bora gadi tishombe. Nyao anamtoka kubaya kulala kuzuri. Nyao. Takuloga. Udage kumloga. Mgada bibi yangu 300. Big bomb, big bomb. Mwana urudishe bibi yangu. Niompa. Na namkuta mwanafuna. Kile makonzi. Kuna mwanamke nyenye mbaya. Mwausi. Dalili. Nimekosa leo. Maisha tu. Poa. Na nakula mwenyewe. I'm not going to be able to do it. Yaani kama mtoto mdogo afu unaniambia wewe nimeumia sana mimi pale. Pole. Mniponza sasa singeniambia tu. Yaani sijapenda kabisa. Yaani wewe sio rafiki wa kweli. Baridi mwanangu, mimi nimeenda pale nimepeleka mchongo kama ulivyoniambia lakini matokeo yake ndo hayo. Kwa hiyo wewe ulikuwa fresh tu mimi nipigwe ni nikatwe mapanga au vipi? Wewe rafiki mnafiki bwana. Mnafiki vipi? Kwa hiyo mnafiki mimi niume basi baridi mwanangu. Ah poa tu wewe kama vipi bwana mimi na wewe bwana kwanza sasa rafiki basi bwana. Baridi kazi kama wewe bwana. Baridi jikatae basi. Poa bwana wewe mnafiki tu wewe. Atala ukenge. Jeli ah hadi tamaa nje tomboy vipi chinga au F10 chinga wewe viatu vyangu hivi afu na niuzia tena mimi sawa basi mimi fresh nimeumbuka leo naumbuka sasa ngoja hebu kwanza njoo kwanza njoo baba nini sikama kanashikana sikiliza kwanza hai hapo chukua chana na hii mimi sina shida na hii unajikuta mgumu kumbe mlaeni mrembo kabisa afu mzigo sio haba vipi baba eh yao unajua mko sina kwa hiyo sikusaidia na sukari ya kutosha aisemu acha mieyusho acha kunizingua bana mimi ngoja niende zangu oh sikiliza basi em niache bana tena utanisaidia na sukari ya kutosha hapa kwa hiyo yani sukari inasumbua muda mrefu sababu sishakukamata yani adhabu yako hiyo em niache bana sukari yangu nashi vipi Mwanangu vipi? Hapa niko mke sina, mke sina njoo huko basi. Ndio basi, acha kupiga kelele, piga kelele za nini? Ulie huko. Bwana goli mwanangu mbaki jola umependeza huyu wewe. Asante. Ndio mbadiliko umependeza kama hivi zipo hapo.
Tuka fosi. Unajua nini? Huu ndo uhalisia wangu unavyoniona mimi hivi. Au sio? Siku zote nilikuwa natakiwa niwe hivi. Kwa hiyo kwenye ule uhalisia wa mwanzo nishatoka. Jamani. Sasa tuendeze tukafosi mara ya mwisho tuibe. Tukafosi bwana, hii unatumia mbala sasa hivi. Uko safi. Hivi hivi unielewi? Jamani. Nimekuambia sitaki hayo mambo tena. Umebadilika? Ndio, nahitaji kuwa hivi nilivyo. I say, badai. Ibwana ee. Sandu, tukafosi wote tama la moja tu tuchukue mali basi. Basi na muna kaba peke yangu, mimi nitamrudisha huyo. Kurudisha mimi namrudisha mwenyewe. Na kwa nakaba naye nachukua naye, kaba kijola mwanangu. Yule nakubali sana mwanangu, nakubali vizuri. Utarudi tu kunyanga zangu, babu zenu. Na tatoto ndo kaniona. Kitu mzito. Ina wana mibu. Hapa tumetoka vizuri. Ewa. Safi. Ando mapenzi. Oo, naenda. Kabakamba huko. Najaribu. Chanzo. Tatana nae. Sasa hapa tuposti, unaonaje tukiweka status? Kikabadilika. Nitamaga hata mimi. Una wizi mpaka lini? Bwana we. Safi. Hii hapa kwa chini andika na tangazo. Tangazo gani? Kwamba tunafunga ndio wale wadau wakiona huko. Na kaka mele pale tangazo tangazo. Ndio kwa hilo hilo. Tunafunga ndoa. Ujao. Sasa kuna boy anapenda madeni nini? Matako bwana malizia. Okay. Sasa. Sasa natakuwa tu nene. Kwa sasa baby, msijisikia kupika kitu chochote. So tungeenda pale kwenye chips tukachomewa hata sahani mbili chips mayai na mishikaki mitatu mitatu sukari. Na umri wako nataka unanishinda wewe. Nataka unanishinda wewe. Sasa cha kufanya tukifika pale, wewe unagonga chips zako mayai, mimi nagonga yango dona na nyama choma. Kazi imeisha. Wewe nataka kila siku. Naambia, wewe pia kuja. Yaani wewe. Wewe pia kuja kesho kwa nini wewe hapa nishaijua? Si msisiri ngo. Fili sana. Sasa. Twende basi. Mara naona Alice nzuri. Daddy. Unaonaje ukimpigia simu yule nani? Anachoma chips akaleta hapa maana naona ulivyo kutembea. Si unaona umwili. Ngumu kimoto moto. Kama ndi kweli afyanga kama deyo mama yangu. Sasa ndio shika. Fanya mazoezi. Hii jamani. Twende basi. Twende basi. Okay. Mimi naacha wizi. Nakurudisha. Sibi wala sivuti banga wala pombe sibi. Nami mtaka. Sibi mbata bwana. Nenda kwa Yesu. Now listen to your heart. My name is Asisiyo. Wow.